Ni matumaini yangu huu mzima na bweru wa afya mpenzi mtazamaji wa TBC2 na kukaribisha sana kwenye makala vidokezo vya urembo. Na mimi nakukaribisha naitwa Belini Francis na kusisondoke hapo lipo kwa kuwa leo nimekuandalia kitu kizuri sana kunako makala ya urembo. Na kama ilivyo ada mimi lengo langu siku zote ni kukufanya wewe uwe vizuri kunako masuala ya urembo. So leo nimekuletea ni nguo gani inapendeza unapokuwa kwenye mtoko wa usiku. Kama unavyofahamu mtoko wa usiku ipo ya aina nyingi, inaweza ikawa harusi, inaweza ikawa unaenda club, unaweza ukawa unaenda kwenye family party, yani kama vile labda birthday party, graduation, whatever man. So nikaona so case leo mimi na wewe tukizungumza hii issue. Na sana sana leo nitaangazia upande wa wanawake na nitadili sana na mavazi sahihi kwenye mtoko wa harusi. Siku hizi tumeona hizi harusi zinafanyika sehemu nyingi tofauti na zamani tulikuwa tushazoea kwamba harusi zinafanyika ukumbini peke yake, lakini sasa hivi harusi zinafanyika ufukweni, harusi zinafanyika kwenye garden ama kwenye bustani, harusi sasa hivi zinafanyika kwenye ndege. Ila leo nitaangazia sana sana nguo gani inafaa uvae wewe kama mgeni rasmi ukiwa unaenda kwenye sherehe harusi ambayo inafanyika ufukweni, ambayo inafanyika ukumbini na ambayo inafanyika kwenye bustani ama garden. Okay, bila kupoteza wakati nikwambie tu kwamba ni vazi gani linapendeza endapo unapoenda kuhudhuria kwenye harusi inayofanyika ufukweni. Kama tunavyofahamu, ufukweni ni sehemu ambayo mara nyingi tunategemea sehemu ya mwili wako kuwa wazi. Kwa unapoenda kwenye sherehe ya harusi ambayo inafanyika ufukweni, unashauriwa kuvaa gauni ndefu ama fupi ila sehemu fulani ya mwili wako uwe wazi. Pia unaweza ukaamua kuvaa na kofia ama miwani. Na vile vile kwenye upande wa viatu unashauriwa kuvaa viatu ambavyo havididimii. Kama unavyofahamu ufukweni ni sehemu ambapo ukivaa kiatu cha mchuchumio kinakuwa kinadidimia. Kwa hapo unashauriwa uvae kiatu ambacho hakididimii kama vile sendo au viatu fulani hivi ambavyo haviko juu juu sana ili uweze kuwa huru wakati wa kutembea. Kwa sababu ukivaa kiatu cha mchuchumio ukienda ufukweni utakuwa unatembea kama unanyata. Na pia unashauriwa kubeba simple pouch. So paka ubebe pochi kubwa kama vile unaenda labda kazini au hospitalini. Yaani ka pochi flani vika dogo dogo amazing kwa ajili ya kuweka vitu vile vitatu hivi, lakini pia kwa ajili ya fashion. Yeah, kwa kiufupi tu unapopata mtoko wa kuzuia sherehe ambayo inafanyika bichi, basi unashauriwa tu kutokea simple kama hivyo na usiweke yale makorombwezo mengi, yani zile accessory kama vile hereni. Hakuna ulazima kuvaa hereni tatu tatu, unaweza tu kuvaa hereni yako moja simple, lakini cheni pia unaweza kuamua kuvaa cheni yako moja ama usivae kabisa. Ukaamua labda kwenye saa ukavaa saa yako ya kawaida, kwenye bangili unaweza kuamua kuvaa moja ama usivae kabisa. Ni tokea kisimple simple, usicomplicate mambo. Okay, na imani utakuwa umeelewa hapa kwenye kipengele hicho cha ufukweni. Sasa twende kwenye kipengele cha ukumbini ambapo hapa watu wengi sana huwa wanachemka na wengi wanapenda kuonekana wakiwa wamependeza kuliko mtu mwingine, hasa akiwa anapita pale kwenye red carpet nene lakini anajikuta anavurunda. So leo nikaona circus, ngoja nikuelezee nini ufanye ili uwe kivutio katika shughuli mbalimbali zinazofanyika ukumbini. Kikubwa cha kwanza kabisa nakwambia, chagua gauni yenye rangi moja au mbili. Na hii gauni inaweza ikawa ndefu au fupi, lakini ufupi wake usiole too much, iwe fupi walau mpaka kwenye magoti. Maana ikiwa fupi sana hiyo tunasema tena ni mtoko wa club, so wa kwenye sherehe ambayo inafanyika ukumbini, kwa jali hicho kitu. Lakini pia hii nguo yako isibane kivile. Kama unataka kuonyesha shape yako ibane kwa mbali mbali, sio kiasi kwamba mpaka unashindwa kupiga hatua unakuwa hauko huru. Kwa jaribu kipindi unachagua gauni ama nguo ya kuvaa ukiwa unaenda kwenye sherehe na ufanyika ukumbini, hakikisha ikubani sana, alafu hakikisha sio fupi sana na wala isiwe ndefu sana, yani iwe size. Ila kitu kingine hapa bwana, unaweza kuvaa kiatu cha mchuchumio, yani kile kisigino kiko kama sindano, kama kidole, kama msumali wewe tu, kwa sababu tunaamini ukumbini kuna flow ambayo itakufanya wewe utembee ukiwa huru. So hapa ni sehemu yako kujidai. Kwa hiyo unapenda kuvaa viatu virefu, mchuchumio kama kidole, kama sindano, hii ndio sehemu yake ya kujidai. Na kwenye upande wa pochi pia hapa na kushauri pia kubeba simple pochi. Usibebe ile ni pochi mikubwa, haipendezi. Chukua tu kapochi chako simple ambacho unaweza kaweka labda simu yako hivi, ukaweka wallet yako mule, ukaweka walau tissue, yani vitu kama hivyo kidogo dogo tu.
Na hapa kwenye accessory pia utakikutekelezea kivile ma accessory mengi yani vile vidokezo vidokezo vingi kiasi kwamba ukamfunika paka bibi harusi. Unajua bibi harusi kwenye sherehe yote ya harusi na anatakiwa apendeze kuliko wote. So wewe ukitufia ma accessory mengi kiasi kwamba paka ukamfunika bibi harusi, watu watakushangaa huyu naye vipi? Kaona kote huko asijiachaje kujiachia kwenye sherehe ya mwenzake ama kwenye harusi ya mwenzake. Kwa na kushauri uweke tu accessory chache. Okay, nikiachana na huko upande wa kumbini sasa, tuende kwenye upande wa kwenye bustani ama garden kama wengi wetu tunavyofahamu. Hapa bwana, kwa wale ambao wanapenda rangi tunawaita crazy colors, kwamba akiona rangi hivi nguo na rangi nyingi nyingi kwake ndio inakuwa burudani, basi hii ndio sehemu yenyewe. Unajua kwenye maua kunakuwa na maua yenye rangi nyingi nyingi. So hapa sio mbaya kama ukivaa ile nguo yenye mchanganyiko wa rangi nyingi nyingi ili kuendana na mazingira yenyewe ya bustanini, kwa sababu pale pia kunakuwa na maua yenye rangi nyingi nyingi. Na hapa unaweza ukaamua kuvaa gauni yako ama sketi yako, isiwe ndefu sana, isiwe fupi sana hivyo. Na upande wa kiatu hapo unaweza kuvaa kiatu kirefu lakini kisichokuwa na ncha kali. Kwa hiyo unaweza tu kuvaa kiatu chako ambacho kina urefu wa kawaida ili kukufanya uwe huru katika kufanya le matembezi yako, movement za hapa na pale. Na hapa bwana ndo sehemu pekee ambayo unaweza kuvaa zile accessory ambazo zinamvutia mtu, lakini pia accessory nyingi. Nikisema accessory namaanisha ni vile vitu vidogo vidogo ambavyo vinazidi kuongeza urembo wako, kitu kama hereni, cheni, kitu kama bangili, kitu kama saa, kitu kama vile viua vya kwenye nywele. Hapa ndo mahali pake. Kwa kwa hiyo ambaye unapenda ukionekana tu hivyo watu wote waamishie macho kwako. Kwa hiyo kwa vitu kama hivyo unaweza kuvifanya kwenye sherehe ambayo inafanyika kwenye bustani ama bustanini. Bwana mtazamaji wa TBC2, paka hapo mimi sina la ziada na kushukuru sana kwa kuweza kuwa pamoja nami. Nikwambie tu tukutane tena siku nyingine muda na wakati kama wa leo. Mimi naitwa Eveline Francis, usiondoke hapo lipo, kwa kuwa TBC2 ndio sehemu sahihi ya wewe kuweza kupata mambo mengi ya kuelimisha, kuburudisha na kukuhabarisha.